kitabu cha Rumi 13 mstari wa 11 mpaka wa 12. Rumi 13 mstari wa 11 mpaka wa 12. Biblia inasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Bwana ayabariki maneno yake. Mchana leo nitazungumzia uamsho wa maombi, au uamsho katika eneo la maombi, au maombi ya uamsho. Haleluya. Nikizungumza uamsho wa maombi ni nini? Uamsho wa maombi ni ile hali ya mtu wa ndani kuwa strong au kuwa active, kuwa hodari katika eneo la maombi wakati wowote, pasipo kujali mazingira, pasipo kujali hali, pasipo kujali kitu chochote. Hali ya mtu wa ndani kuwa hodari au kuwa macho katika kuomba wakati wowote, pasipo kujali mazingira, pasipo kujali hali, pasipo kujali wakati wowote. Uamsho wa maombi. Paulo anasema ya kwamba na tukisha kujua ya kwamba wakati wa kuamka katika usingizi umewadia, wokovu wetu u karibu nasi kuliko majira tulipoanza kuamini. Mpaka Paulo anazungumzia habari ya kuamka, ina maana ameona kuna hali ya usingizi katika hao watu. Inawezekana ni kijana, inawezekana ni mama, inawezekana ni mtu binafsi, inawezekana ni familia, inawezekana ni taifa. Paulo aliona kuna hali ya kukaa na kulala. Ndipo akasema ya kwamba tukisha kujua ya kwamba yatosha tulivyolala, ni majira ya kuamka kutoka katika huu usingizi, maana tulivyoamini mwanzo, wokovu u karibu zaidi. Haleluya. Uamsho wa maombi. Hatuwezi kuzungumza uamsho kama hakuna kilicholala. Hatuwezi kusema uamsho kama hakuna kilichokufa. Hatuwezi kusema uamsho kama hakuna kilichozimia. Ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Kuna uamsho kwa sababu kuna kufa, kuna kulala, kuna kuzimia. Ninapozungumzia uamsho wa maombi kwa mtu binafsi au kwa taifa au kwa kanisa, ni kwamba Paulo alipojaribu kukaa akatafakari, aliona kwamba ndani ya uamsho wa maombi kuna vitu vinaweza vikawa hai, kuna vitu vinaweza vikafa. Mtu akiwa na uamsho wa maombi anaweza kuamsha vingi, na mtu akiwa amekufa eneo la maombi anaweza kusababisha vingi vikafa. Haleluya. Uamsho wa maombi ndani yako, ndani yangu. Tuko katika ulimwengu ambao ni wa mashindano, ulimwengu wa ushindani. Unamhitaji mwanadamu mmoja ambaye ataamka kiroho, kutabiria vilivyokufa, kuviamsha vilivyolala, kuzungumza na vilivyopotea. Haleluya. Unamhitaji mtu mmoja ambaye atajivika silaha, atasema ni kweli Bwana nililala, ni kweli hivi nilikuta, ni kweli asubuhi nilizimia, lakini saa ya kuamka kutoka kwenye usingizi umewadia. Haleluya. Uamsho wa maombi. Kwenye maisha yetu tunaweza kuvisababisha vingi vikaweza kufa. Kwenye maisha yetu tunaweza kusababisha mengi yakafa. Haleluya. Kwa sababu roho zetu zimelala. Eneo la maombi ni eneo nyeti sana ambalo ndilo ambapo lina uwezo wa kuumba chochote unachokitaka.
Ni eneo nyeti sana ambalo unaweza kutamka chochote unachokitaka katika mwanga wako. Usidhani ni rahisi ukatamka kitu kikawa. Ni lazima ndani yako alipe roho wa uamsho wa kuviacha hivi ambavyo umevitamkia. Haleluya. Haleluya. Uamsho wa maombi. Kama tunazungumzia uamsho wa maombi, na kama tunazungumzia kufa eneo la maombi, ina maana viko vitu au ziko sababu zinazomfanya huyu mtu mpaka akafikia hatua ya kufa. Hata katika mazingira ya mwili tu, kila mtu kitu ambacho amekufa, waliokufa kina sababu. Mwingine aliumwa, mwingine alipata ajali, mwingine ilikuwa ni kitu tu cha ajabu akafa. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, ikifikia lengo ambayo mtu amekufa eneo la maombi, ina maana hii situation ya muda mrefu, ziko sababu zilizofanya huyu mtu anafikia hatua amekufa au amelala au amekata tamaa eneo la maombi. Haleluya. Na kati ya vitu ambavyo mchana leo ninatamani kuviangalia, ambavyo vina uwezo kusababisha mtu wako ndani akafa eneo la maombi, au mtu wangu ndani akafa eneo la maombi. Jambo la kwanza, kusikia taarifa mbaya. Taarifa ambayo ina uwezo wa kumjeruhi mtu ndani, wa kumfanya mtu ndani azimie, kumfanya mtu ndani akate tamaa na mwisho aweze kufa kabisa. Kupokea taarifa isiyo sahihi kuhusu roho yako. Haleluya. Unaweza ukauliza taarifa sahihi vipi? Unaweza ukawa vile katika ulimwengu wa eneo la maombi. Unaweza kutamka na kuamua chochote eneo la maombi. Hiyo leo unayo. Lakini katika hatua ukasikilizisha sikio lako, likapokea taarifa ambayo inaweza kumzima mtu ndani. Au ukasahau kwamba vitu ulikuwa general, ulikuwa unaviamuru vitu vinakuwa, kwa sababu ya kuruhusu taarifa mbaya, mtu ndani akazimia, ukasahau yaliyofanyika nyuma. Haleluya. Kuna mtu mmoja ambaye kila mtu huwa anatamani kuwa kama yeye. Mtu anaitwa Elia. Jamaa mmoja ambaye katika ulimwengu wa roho alifikia lengo ambazo maombi yake hayakuwa tena yale ya muda mrefu. Imefika lengo la kutamka kitu ndani ya dakika kinafanyika. Biblia inasema kuna wakati Elia aliwakusanya manabii wa Baali. Alienda katika mlima Karmel. Wakaenda wakatoa sadaka. Walitoa sadaka manabii wa Baali. Akaambia, mwiteni Mungu wenu kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna chochote. Akasema, imefika zamu yangu. Akapanda mawe, akaweka sadaka, akaweka kila kitu. Halafu akasema, anajulikana yuko Mungu Elia. Biblia inasema ulishuka moto, ukaloma sadaka, ukaloma dhabihu na kila kitu kilichokuwa mahali pale. Lakini ilipokea taarifa moja ambayo ilimsaulisha Elia yamkini, ambapo taarifa ilimwendea mke wa mfalme Ahabu, mwanamke Yezebeli. Biblia inasema alimwambia Elia kupitia mjumbe, nilipo na nifanyia vivyo kesho majira kama haya, nitaifanya roho yako kama madhabihu wale ulivyofanya. Biblia inasema Elia alikimbia, akafika mahali akalala chini ya mtende, akamwambia Bwana, nichukue roho yangu. Unaona namna ambayo taarifa ambayo inaweza kudhibitisha mtu wako ndani. Elia pamoja na kwamba manabii wa Baali walitamka haiwezekana, pamoja na kwamba alishusha moto kwa kuzungumza, alisahau baada ya kupokea taarifa ya Yezebeli. Akamwambia Bwana, ninaomba uchukue roho yangu. Mungu akamwambia safari bado. Uamsho ulio ndani yako nataka upeleke kwa mtu ambaye ataongeleza siku nitakapo kuchukua. Siwezi kukuchukua mahali hapa wakati
ya mwendo siku 40. Inawezekana hata mimi na wewe tumelala tunasubiri Bwana atuchukue, lakini Bwana anataka ile aliyoweka ndani yetu awacha mtu akulimalizia ndipo atuchukue. Hatujafanya chochote, hatujafanya chochote, hatuna alama. Tunawezaje kuongoza kwenye ulimwengu? Nazungumzia uamsho wa maombi. Nazungumza na mwanamke mmoja katika uamsho wa maombi. Nazungumza na jana mmoja katika maombi ambaye anatamani kubadilisha vitu ndani ya mwaka huu. Haleluya! Taarifa mbaya ina uwezo wa kuua mtu ndani, na taarifa mbaya inaweza kusababisha kitu kinachoitwa kuua njaa na kiu ya Mungu ndani yako. Kuua njaa na kiu ya Mungu ndani yako. Haleluya! Ni njaa na kiu pekee ndio inaweza kusababisha mambo yakadhihirika na kaonekana. Tukiangalia Yesu mwenyewe, pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu, lakini kiu yake ilikuwa kuyafanya yale Mungu aliyomtuma, na yeye ndiyo mwanzilishi wa uamsho. Biblia inasema ilikuwa ni desturi yake kila wakati kupanda katika mlima kwenda kuomba. Huwezi kuomba kila wakati. Maombi hayawezi kuwa desturi yako kama mtu ndani amekufa. Maombi hayawezi kuwa kawaida yako au maisha yako kama mtu ndani amelala. Haleluya! Kukosa njaa na kiu. Funua katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 21 mstari wa 6. Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 6. Ukipata naweza kunisaidia pia. Inasema, akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Haleluya! Haya ni maneno ambayo anazungumza mtumishi wa Mungu Yohana. Biblia inasema ya kwamba akaniambia kila mwenye kiu na aje apate maji ya chemchemi ya uzima. Kiu yako ni nini? Njaa yako ni nini ndani ya Kristo? Unapokaa ukiangalia mtu wako ndani, mtu wangu ndani, namna alivyonyamaza, namna alivyotulia, shauku yangu na kiu yangu ni nini? Je, ni kweli ninatamani niendelee kuwa hivi? Au kuna mahali ninapata mambo? Ni wapi ninatamani kwenda kupitia maombi? Kinachotufanya wengi tunafeli ni kwamba tunaridhika. Ni kweli tumeanguka au tumekufa au tumelala, tunaridhika kukaa hapo. Kuanguka, kulala, kufa sio shida. Shida ni kukubali kutulia katika eneo hilo pia. Kulala sio tatizo. Tatizo ni kukubali kulala hapo ambapo ulala. Lakini kama umelala ukajiambia nililala jana, nililala juzi, nililala asubuhi, nimegundua hila zako, ni majira yangu ya kuamka, nataka nikwambie utaamka. Kuna vitu vingine kabla ya maombi inahitaji dhamira ya dhati ya ndani. Dhamira yako ya ndani inazungumza nini? Ukiona umelala inazungumza nini? Ukitazama familia yako inavyoteseka nyuma unazungumza nini? Ndani yako nini kinajengeka? Mzigo gani ulionao kwa habari ya hawa watu? Ni kiu gani unao kwa habari ya hili taifa? Ukiwa na njaa na
uamsho wa maombi. Amka, amka wewe usinziaye katika roho, na Bwana atakuangaza. Umelala katika eneo gani? Je, ni karama zimelala? Je, ni vipawa vimelala? Je, ni utumishi umelala? Je, ni neema imelala? Biblia inasema ya kwamba mchana umekaribia. Ni majibu mchana wako wa kusimama kuendelea mbele tena. Usiangalie jana, usiangalie juzi, usiangalie giza lililokuzuia. Angalia mchana ambao uko mbele yako na upatika kwa uaminifu. Haleluya. Kuna vitu ambavyo nilipokuwa ninatafakari kwa habari ya uamsho wa maombi, nikagundua kuna kitu kimoja pia. Kadiri unavyodhamiria kuamka kwa ajili ya kuviamsha vitu, uko upinzani pia. Kuna upinzani na kuna makwazo. Kadiri unavyodhamiria kuvibadilisha vitu kwenye familia, usisahau yamkini umetokea kwenye familia kama ya kwanza. Tumishi ni mimi wa kwanza, alafu niwe rahisi kuvibadilisha, sio rahisi. Upinzani mkubwa. Waliotengeneza kwa vizazi vingi walikuwa na nguvu, ili niageuze na hitaji nguvu kuliko walio nayo wao. Usisahau kwamba kuna upinzani, lakini upinzani usio sababu ya kutufanya tukatulia, bali ikawa ni kama nguvu ya kutupushi kuendelea mbele. Kuna mtu mmoja anaitwa Danieli. Ninampenda sana huyu mtu. Biblia inasema ilifika mahali alichaguliwa kuwa mkuu katika ufalme, akawekwa kuwa mtu wa juu. Biblia inasema waliokuwa chini yake wakawa wana roho mbaya, kwa sababu akimwangalia Danieli anapendwa. Danieli ni mtu hodari. Danieli ni mtu ambaye wakijaribu kuchunguza hamna sehemu ya kumshtaki. Biblia inasema walikaa wakasema, huyu ili tumweze twende kwa Mungu wake. Biblia inasema ilikuwa ni desturi ya Danieli kuomba mara 3 kwa siku. Wakatafuta namna ya kumshtaki, wakamwambia mfalme, andika jambo ya kwamba mtu yeyote ndani ya siku 30 asiomba kwa Mungu yeyote isipokuwa wewe mfalme. Mfalme akasaini waraka pasipo kujua nyuma ya ule waraka kuna hila kwa ajili ya kumwangamiza Danieli. Wakamwambia na ya kwamba ambaye ataomba kwa Mungu mwingine atupwe kwenye tundu la simba. Biblia inasema mfalme alisaini waraka. Alipousaini waraka, wakaanza kumfuatilia Danieli. Wakagundua Danieli ndio kwanza amezidisha moto wa maombi, anazidi kumuita Mungu wake. Ni kama roho maombi unazidi kuchochewa ndani yake baada ya kupokea ile taarifa. Biblia inasema ya kwamba wakamfuata mfalme, wakamwambia, ulisema mtu akiomba kwa Mungu mwingine atatupwa kwenye tundu la simba. Akamwambia, ni kweli, sheria haitanguki sawasawa na sheria ya Medi. Akamwambia, yule mtu Danieli anaomba kwa Mungu wake. Biblia inasema ya kwamba wakamuita Danieli, wakamtupa ndani ya tundu la simba. Lakini Danieli alikuwa shujaa kwa sababu ndani yake yupo roho wa Mungu ambaye ana uwezo hata kukamata makali ya simba, kila kitu kikawa shwari kuu. Biblia inasema walipomtupa Danieli ni kama walimweka Danieli na mtoto mdogo asiyeweza kucheza. Imefika asubuhi, mfalme akaenda akamuita, Danieli mtu wa Mungu. Akamwambia mfalme, uishi milele kwa sababu yuko roho wa Mungu ambaye akamata makao ya simba, nami niko hai mbele ya Kristo. Haleluya. Namna gani ambayo maombi ya uamsho yana nguvu. Makwazo yanaweza yakaweka mbili, lakini ukijua ni wapi unakwenda, makwazo yanakuwa ni kama yanakuongezea safari, yanakuambia songa mbele, yanakufunulia maarifa, ufahamu, hekima na ufunuo
Maombi ya uamsho. Jitafakari, jiangalie binafsi, na mimi nilitafakari pia. Ni eneo gani ambalo nimetulia? Inawezekana mwaka jana mzima nilitulia, nilinyamaza, mambo mengi yakaharibika na kuvurugika, vitu vingi vikasahaulika, wengine wakasahaulika kwa sababu nimelala, kwa sababu umelala. Na ngoja nikwambie, tunapolala eneo la maombi, usidhani umelala peke yako. Katika kulala umelala peke yako. Katika ulimwengu ambao umewalaza wengi, umevilaza vitu vingi, kuna mengi unasababisha hayaendi kwa wakati kwa sababu umetulia. Haleluya! Uamsho wa maombi. Mchana leo ninatamani utafakari kidogo, halafu ujiambie ya kwamba nililala, ni kweli, lakini sikubali kulala kwa sababu kuna wengi nyuma yananitazama. Ninatamani niamke na kusimama tena. Na Mungu awabariki. Haleluya. Mungu ni Bwana, Bwana anabarikiwa.